hataki maombi hapa jameni. Watu wenyakati. Jino fanana njia uombe wana. Kuja kuja. Watu wata wacha Mungu hapa. Jameni. Haa wacha. Mheshimiwa Peter Kenneth yuko hapa PK. Kutoka Mheshimiwa Peter Kenneth yuko. Haya mzee tuombe sasa. Fanya maombi. Ano, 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 ano. Eka, eka. Memurifata, murifata. Waka kata na murifata. Rabbi kuta sani kata na egata. Me hawa nagenu. Rabbi kuta kata na ega. Waki kelele fed, waki jani fed, waka walinda na ega. Waki nagaru ugenin. Waki nagaru ugenin. Waki fayanu ugenin. Amin jada. Waki nagaru ugenin. Waki fayanu ugenin. Waki watagetin ugenin. Waki ortisaru wichin. Waki adabda sanu hai kain. Toki sankara dalaga tu namtika khan. Nena chakasa namitika na chakasa.